hamjamboni karibu kwenye kipindi chingine cha wiki posija na leo hii tutaweza kuangalia jinsi ya kufanya usajili kwa kodi ya ongezeko la thamani yani vat nchini kenya ukipenda katika lugha ya kimombo how to register for a VAT tax hapa chini tumeweza kupa kiunganishi yaani link ili itaweza kukuelekeza kwenye tovuti yetu ya wiki posi pale tumeweza kupa maelezo zaidi ya jinsi ya kujisajilisha kwa hii kodi ya vat na ukiweza kuangalia pande ya kulia ya hii kurasa yetu tumekupa jinsi ya wewe chagua ile lugha itakua kko rahisi kuelewa na kwa mfano ukichagua lugha ya kiswahili kenye hii itafanya itaweza kutafsiri hii kurasa au ikikosija na maelezo yote yataweza kuchapishwa katika lugha ya kiswahili na utaweza kuzisoma kwa urahisi zaidi ya hiyo tumeweza kuwapa kiunganishi ya, ya jukwaa la mtandao yani online platform ya itax enye tutaweza kutembea kuitembelea na kuweza kuangalia jinsi wasilisha ombi letu kupitia njia ya mtandao zaidi hapo pia tumeweza kupa viunganishi vya nje zile zitakupeleka kwenye tovuti mbalimbali pale utaweza kupata maelezo zaidi kuhusu hii kodi ya vat lakini kwa sasa wacha turudi kwenye kipindi chetu na orodha ya zile vitu tutaweza kupitia leo ni kama vile haja ya usajili kwa kodi ya ongezeko la thamana uhalali wa kufanya ombi nyaraka zinazohitajiwa hatua za kufuata wakati unapofanya ombi malipo kipindi cha uhalali yani processing time maeneo ya ofisi na maelezo ya mawasiliano na maelezo mengine yale yatatupa maarifa zaidi ya jinsi tunazowasilisha ombi hili kwa hivyo karibuni kwa kipindi chetu cha leo na kinaleta kwako na haja ya kodi ya ongezeko la thamana kodi hii ya vat hutozwa kwa bidhaa zinazotengenezwa au huduma zinazotolewa nchini kenya na pia uh, vat hutozwa kwa bidhaa au huduma zinazoingizwa kutoka zinazoagizwa kutoka nchi za nje yani imported goods kwa lugha ya kimombo usajili wa vat humewezesha mmoja aweze kutekeleza majukumu yake ya kodi na ni muhimu kutambua kwamba uh, kodi hii ya vat hutozwa wakati bidhaa au huduma zimetolewa kwa mnunuzi au ankaa ya malipo yani payment invoice, imetolewa kwa mnunuzi ama wakati umepokea malipo ya bidhaa au huduma zile umeweza kutoa na walalo kufanya ombi ni ifuatayo ombi inawezafanywa na mtu ambaye katika kipindi cha biashara cha mwaka mmoja ameweza kuuza mali ama anatarajia kuuza mali ambayo thamana yake ni zaidi ama uh, shilingi milioni tano au uh, pia mtu ambaye anataka kuanza uh, kuagiza uh, bidhaa kutoka nchi ya nje ile thamani yake ni zaidi ya shilingi milioni tano kwa kipindi cha mwaka mmoja na mtu huyu pia anapaswa kuwa na eneo ya kufanyia biashara na pia mtu huyu anapaswa kuwa na msingi mzuri na aweze kuaminika kwamba ataweka rekodi sahihi za biashara na kulipa kodi yake ya kwa njia ya kuaminika na baadhi ya wale watu wanapaswa kujisajili ni kama vile wafanyi biashara wa kibinafsi biashara zilizosajiliwa mashirikiano makampuni aina yeyote ya mashirika au taasisi ya yanayofanya biashara Uh, nyaraka zinazohitajika kufanya umbi ni kama vile uthibitisho wa kitambulisho hii inaweza kuwa kada ya kitambulisho ya taifa au aupaot uthibitisho ya anwani ya maeneo ya kazi yani physical address kwa lugha ya ya kimombo posta na namba nambari za mawasiliano nambari ya kodi ya kibinafsi yani pin ya wamiliki wa biashara leseni za biashara na kala ya hati ya kujisajili kampuni na nambari ya pin ya agenti wako wa kodi na hatua za kufuata ni ifuatayo kuna njia mbili ya kufanya ombi hii ifanya mwenyewe au kupitia uh, njia ya mtandao na kama unafanya wewe mwenyewe hatua ya kwanza ni kutembelea ofisi za kra ama huduma Center ili uweze kufanya ombi la usajili kwa kodi ya ongezeko la thamana na kama unatembea unatembelea uh, una kituo cha huduma Center unafaa uende kwa dawati la kra na hapo uh, unapaswa kuwasilisha nyaraka zinazohitajika kwa afisa wa ushuru na hizi nyaraka ni kama vile nakala ya hati ya kusajili eh, kampuni leseni ya psv leseni ya usajili wa biashara maelezo ya biashara uh, maelezo ya mapato kipindi cha biashara yani financial period na hapo baada ya kuwasilisha hizi e, nyaraka utaweza kupewa fomu ya usajili vat ili uweze kujaza na kuwasilisha na ukishajaza afisa wa kiarea ta, ataweza kutathmini ombi lako na akiridhika kuwa ombi lako liko sawa ataweza kupa cheti cha usajili uh, wa kodi ya ongezeko la thamani wakodi yani uh, registration certificate kwa lugha ya kimombo. Na kama unafanya ombi lako kupitia njia ya mtandao, katu ya kwanza ni kuweza kutembelea a, tovuti ya KRA kwenye jukwaa lao la mtandao, yani iTax ili uweze kufanya ombi lako. Kwa hivyo wacha tuweze kuangalia vile hii inafanywa. Aya, kitu ya kwanza unafaa uje uandike itax.kra.go.ke na ubofye na itakuleta hapa ama unaweza kuja kwenye hii tovuti yetu ya wiki procedure na uje uh, ubonyeze uh, kwenye hii hapa uh, iTax hii pia itaweza kukuelekeza kwenye hiyo ukurasa ya iTax na utaweza uh, kujisajili. Kwa hivyo uh, ukishafika hapa hatua ya kwanza ni unafaa ukuje hapa kwa new registration na uweze kubofia hapo. Ikikufikisha hapa unafaa uchague uh, non individual hiyo na uweze kuchagua pia uh, kuna njia mbili unaweza kujaza fomu uh, kama uko kwa mtandao ama kama uko nje ya mtandao kwa hivyo wacha tuangalie hii mfano wa nje wa mtandao kwanza unachagua nje upload form na unafinya next itaweza kupatia fomu ile utaweza nje ya mtandao kwa hivyo ukishafika hapa kuja finya hii hapa ukifinya hiyo itaweza kuchapisha ama itaweza ku form ya Excel, na hiyo fomu utaweza kuijaza wacha ndio hio fomu yenyewe ina download kisha download unafaa uifungue na ukiifungua uh, itakuwa inafanana uh, kama hivi so uh, kwa hivyo jambo la kwanza unafaa uchague uh, ni kampuni aina gani unataka kusajili kama ni kampuni kama ni, kamp ni shirika isiyo la kiserikali kama ni shirika serikali ni shirika la kimataifa ama kidiplomasia ama nyingine yoyote vile unafaa uchague hapo uchague inafanya biashara aina gani Aa, nambari yeny ya usajili ya biashara jina ya biashara siku mlisajiliwa siku mlianza biashara muda wa biashara yani financial period na ee, kama mko wakili ama la kama mko na matawi ama la afu hii sehemu ya pili ndo muhimu zaidi kabisa hapa ndo sasa kuandika kuweza kujisajili kwa hivyo hapa e, chini ya value added tax ya VAT njoo hapa na uweze kuchagua e, kuwa ndio unataka kujisajili na ukishachagua hiyo hatua e, ya pili unafaa kuja hapa e, na uweze kuandika uh, tarehe ya ile siku umefanya uh, kujisajili kama kwa mfano uh, leo ni tarehe ishirini na mbili uandike tarehe ishirini na mbili na mwezi wa tatu na hiyo ndio tarehe yako ya kujisajili na hiyo ndio itakuwa tarehe ile itaweza kuchapishwa kwenye fomu yako ya usajili usajilibaada uh, ya hapo uh, unafaa ujaze maelezo zingine zile zinahitajika kama unaagiza E, bidhaa ama huo unatuma bidhaa nje ya kenya e, kama uko na matawi zengine za, za biashara wakurugenzi wa biashara kama mna wa, e, wa kodi wenye kulipa kodi e, na kama mko na -beneficiary, a, na ma-beneficiary kama ukishamaliza kujaza hii form unafaa uweze kufinya hapa save na urudi kwenye hii e, jukwaa la itax kuja uandike jina yako hapa uandike jina yako hapa shaandika jina enda uchague faili pale umeweza kuisevu kui alafu kuja utie sahihi hapo njoo hapa chini jibu hii swali alafu uweze kufinya i e, na ukiweza kufinya kenye hii itafanya ni baada ya kufinya submit hii itakupeleka kwenye ukurasa ya kuthibitisha kuwa maelezo ziko sahihi na baada ya kudhibitisha kuwa maelezo yako sahihi weza kubonyeza tena submit ili itaku na hii itakuwasilisha uh, itaweza kuwasilisha ombi lako na uh, iu, bado ukifinya submit hii itasababisha nakala moja ya cheti cha usajili wa kodi ya ongezeko la thamani kuchapishwa na utaweza kuchapisha nakala hii kwa karatasi na pia nakala moja itaweza kutumwa kwa anwani yako ya barua pepe na pia hiyo unaweza ichapisha ama unaweza iweka kwa kumbukumbu -kumbu zako za elektroniki kwa hivyo wacha tuweze kurudi kwenye A, njia ya pili unaweza bado unaweza unakuja hapo unafinya uh, new application sa wacha tuweze kuona njia ya kuijaza fomu kama uh, iko ndani ya mtandao e, hapo unakuja unachagua nane individual alafu unakuja so, hii ni njia ya ukiwa ndani ya mtandao na unafinya next. kwa hivyo hi, hii hii fomu ni vile vile ni sawa tu na hii fomu nyingine hapa tofauti tu ni, ni kwamba hii iko ndani ya mtandao na hii ingine iko nje E, hapo pia utaulizwa uta e, biashara ni gani kama ni kampuni kama ni shirika isiyo e, ya kiserikali kama ni shirika zaya kima, kimataifa ama ya kidiplomasia ama ya, ya serikali ama nyingine hiyo kwa hivyo unafaa ujaze tu maelezo ya hiyo biashara yenyu siku mlianza kama kuna matawi zengine anwani zenyu za eneo za biashara eneo anwani ya posta e, kama na maelezo zengine zile nambari za usajili pale mnafanya biashara na ukiweza kujaza hii yote uh, kuja kwa hii sehemu ya pili hii ndo muhimu kabisa pia hapa unafaa uchague uweze kutia sahihi hapa eh, value added tax na uchague tarehe ya ile siku unafanya usajili kama tarehe leo tarehe ishirini na mbili uh, ukishafanya hivyo uh, unafaa uendelee pia kujaza uh, ma-, ma maelezo hapa kuhusu financial statement yani uh, e, ni biashara yenyu vile biashara yenyu inaendelea hapa na baada ya hapo mnaweza kuja mwandike ma e, maelezo kuhusu wakurugenzi na maelezo ya ejenti wenyu wa kodi kama mko nayo na baada ya hapo Uh, ukishajaza hiyo yote uh, unafaa ukuja submit, na hiyo bado itapeleka kwenye hii hatua ya uh, utaweza pelekwa kwenye ukurasa wa pili ile utaweza kuthibitisha kama kila kitu iko sawa maelezo yako na baada ya hiyo kama iko sawa submit tena na hiyo itasababisha nakala moja ya cheti kuweza kuchapishwa na utaweza kutumiwa nakala moja pia kwa barua pepe yako eh, ili uweke kwa kumbukumbu kumbu huduma hii ya kujisajili ni bure na unafaa ukumbuke kuwa vat imewekwa katikwa asilimia kumi na sita kwa, eh, kwa thamani ya bidhaa na kipindi cha uhalali uh, wakodi aongezeleka tam, wa thamani yani vat ni wa milele wakati wa sindikaji kawaida ni siku moja maeneo ya ofisi ya kra yako pale paleo ama zipata katika uh, kituo cha huduma cent zozote uh, nchini kenya Uh, tmstawa pale heleselasi ya jijini nairobi unaweza tembelea kwa tovuti yao ya kra uh, na maelezo mengine ni kuwa cheti cha kodi ya ongelezeko la thamani hutumiwa na watu ambao wanataka kuingiza bidhaa nchini kenya kwa hivyo asenteni kutizama uh, kipindi chetu cha leo na uh, ningependa muweze uh, kuweza ku- kufinya uh, subscribe button anamweza pia kufinya like button kwa hii video kwa hivyo nakuambia kila laheri kwa hiyi atoo umechukua ya kujisajilisha kwenye hii kodi ya vat asante